Karibu tena katika channel yetu ya YouTube, na tunafuraha kuleta video zetu tukifundisha jinsi ya kutumia bidhaa tofauti za Kims na kuzitunza nywele zako. Leo tunafundisha jinsi ya kuchambua nywele zako za Nice-monique. Cha kwanza kabisa ni nywele zenyewe. Hii ni bunda kamili ya Nice-monique, na kwa sasa ndani ya packet moja unapata nywele mbili. Kifaa cha pili ambacho ni cha muhimu ni kuwa na detangling water, na maji haya ndio yatakayosaidia nywele hizi kuweza kuchambulika vizuri. Ni muhimu kuwa na mkasi mzuri wa kusaidia kuchambua vizuri. So sasa tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza hii detangling water ambayo inatusaidia kuchambua nywele vizuri. Hii ni chupa empty na naonyesha kwenye chupa ambayo inaonekana ili iwe rahisi kuona mchanganyiko unapokuwepo. So huku ndani tutajaza maji just a little bit ya kutosha kama mnavyoona, na baada ya hapo tutatumia conditioner yoyote ambayo unayo karibu. Tutachukua a few pumps of this conditioner na tutaingiza humu kidogo tu, kwa sababu huwa the goal ni kwamba iwe laini, so that's like 1 pump and then like 2 pumps. Tutafunga na kisha very important to shake the bottle. Kisha baada hapo napenda kuangalia, unapuliza, unaangalia je inateleza. Maji yanabidi yateleze kidogo. Hapa naona yangu bado kidogo, so nitaongeza kidogo tena. Nitaongeza 1 pump. Kwa hiyo ratio ya maji na conditioner ni muhimu yaendane, ni kwamba maji yasizidi sana na pia conditioner isizidi sana. Ikawa hapo. Okay. It's more slippery, so hapa itatufaa. Nimeweka a towel ili kuweza kukinga maji ambayo yatakuwa yanatoka kwenye nywele. Na baada hapo nitatoa nywele zetu kwenye nguo yake. Takata waya, na huwa napenda kukata kimoja tu sababu waya ni mrefu, unaweza kutumia kama urembo kwenye nywele yako. Na tushakuwa na nywele hivi, nitazipulizia zote mpaka ziloe kabisa. Na hamna kitu kama kuziloesha kidogo, yani just spray them down. Saa nyingine kama kukiwa kuna wateja wengi, tunaweka kwenye kopo haya maji na tunadumbukiza. Unaweza kudumbukiza hii nywele kabisa kwenye kopo la maji ikakaa baada ya muda kidogo. Kwa hapo imeshapata maji za kutosha. Tutaiweka kwenye taulo, maji yachuruzike kidogo, na kabla ya kuchambua unachukua nywele moja, unaipulizia maji tena na kisha unaanza kuichambua. So hapa nitazihamishia kwenye sehemu ambapo huwa ninachambulia nywele ili tuone. So hatua ya kwanza ni kuiwet the hair, kona iwet tena. Hatua ya pili ni ku smooth the curl. Unatoa vifundo kwanza. Utaanza kwanza na light separation, kupitisha tu vidole kwenye nywele kama unavyoona, na baada ya hapo ndio utaanza kuzichambua.
Na hapo ndipo mkasi unakuja. Kama kuna nywele ambayo inaning'inia au kuna vifundo ambavyo vimetokea, ukiwa unafanya hivyo unaweka. So unazipulizia tena, na baada ya hapo huwa unaweza ukaipitisha tena mkono wako kudefine the curl again, na utaitundika wimbi lako. Ile maji yaliyokuwepo ya conditioner yanasaidia kuidefine zaidi wimbi lako. Of course, na conditioner ukizidisha zaidi, definition inakuwa kubwa zaidi. Conditioner ukiweka medium size, na wimbi lako inakuwa hivyo hivyo. Tunapofanya light separation inatusaidia kwamba vifundo vyovyote ambavyo zinaweza zikawa kikwazo wakati wa kutenganisha nywele, tunakuwa tunaviondoa. Inakuwa ni rahisi zaidi kuditango na kufanya separation. Kwa hiyo mnavyoona hapo tayari tuna nywele moja. Tunaendelea kusambaratisha ya pili, ya tatu, na hapo tunazo nywele zetu. Tukazipulizia tena, haina madhara yoyote. Unaweza ukajiuliza kuna manufaa gani kwenye kuloanisha nywele wakati wa kuchambua, hasa na conditioner. Kwa ya kwanza, conditioner ina define wimbi, yaani wimbi linakuwa linahifadhika vizuri. Kama unavyoona hata baada ya kuchambua, nikilirudisha hivi, nikipitisha mkono wangu hivi, wimbi linakuwa linabaki very defined. So conditioner inasaidia hasa upande huo. Lakini ya pili pia inazuia vifundo, kwamba ninapochambua na maji, ninapoziloanisha zinakuwa laini, kwa hiyo sio rahisi cause friction, na hiyo inakuwa hamna knots. Kama mnavyoona kwanza nimeweza kuchambua hadi sasa hivi hamna knots. Na cha tatu ni kwamba inapunguza mwonekano wa nywele kujaa. So watu wengi hawapendi big hair, lakini unapochambua nywele tayari zimesha kuwa thinned out by water na conditioner, inakuwa hata unapoinstall nywele zinakuwa ziko calm. Tunatumaini kwamba umejifunza kitu. Karibu kutazama video zetu nyingine hapa YouTube. Unaweza kuangalia, bonyeza mahali popote hapa kwenye screen, tazama video inayofuata. Kwa maswali yote unaweza ukaweka kwenye comment section, na bidhaa zetu zinapatikana ofisini kwetu hapa Mbezi Beach Tankibovu, lakini pia kwa mawakala ambao tumewaorodhesha hapa kwenye bio yetu. Na pia tunapatikana katika mtandao wetu, tovuti yetu ya www.kims.co.tz, ambapo unaweza tukakuletea nywele popote ulipo. Tunashukuru sana kwa uwepo wako kuanzia mwanzo wa video hadi mwisho wa video. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kulike na kucomment na kushare kwa wengine ili waweze kujifunza. Asanteni na tuonana kwenye video nyingine.